kipindi hiki sabalheri, hali yako vipi? Natumai mambo shwari. Siku hii ya leo ikiwa ndio tarehe 7 mwezi wa 8 mwaka 2017, siku ya kesho tarehe 8 tutakuwa tunakwenda kupiga kura, ndio itakuwa ndio ile siku ambayo tumekuwa tukisubiri sote kwa hamu na gamu. Katika kipindi hiki sabalheri, nafurahi kuwa upo pamoja nasi katika siku nyingine tena. Mwenzangu Anko kidogo ametoka nje ili wageni wetu kutoka IBC waweze kujumuika nasi hapa studioni. Kumbuka kama kawaida katika kipindi hiki tunaelimishana na tunajanja rushana. Na katika siku hii ya leo basi tutakuwa tunaelimishana na kujanja rushana kuhusiana na siku hiyo ya kesho utakapokuwa unafika pale kwenda kupiga kura. Na ili kutuelimisha zaidi kuhusiana na zoezi hilo la upigaji kura, wanaojumuika nami studioni siku hii ya leo ni maafisa kutoka IBC. Tutakuwa nawakaribisha waweze kujitambulisha tafadhali. Ehe, unaitwa nani? Asanti sana. Kwa majina anaitwa Bruno Winston Owiti. Ehe. I'm the county coordinator of voter education in Nakuru County. Ehe, karibu sana. Asanti sana. Na upande wa mwisho? Asanti sana. Mimi naitwa Tomboya. Mm-hmm. Na mimi pia ni afisa wa IBC. Mm-hmm. Kwa hivi sasa nimekuwa nikihudumu kama the constituency voter educator facilitator. Voter educator facilitator. Na ndio hiyo sasa. Kwa hivyo siku hii ya leo tumebahatika tena sana. Manake kuna wale wengine pengine ndio mara yao ya kwanza kupiga kura, ama ulipiga kura back in the days June 1979, alafu sasa ndio unapiga kura tena siku hii. Mambo yamebadilika. Kwa hivyo tutakuwa tunaelimishwa sote kuhusiana na upigaji kura. Kama ulivyoona, we have our example of a polling station. Sindio, tunayo zinaitwa jezi ballot boxes. Ehe, tunazo ballot boxes, ballot papers pia tuko nazo, tutakuwa tunaonyeshwa step by step. Lakini first things first, kama mpigaji kura, unahitaji nini kabla hata ufike katika hiyo polling station? Asanti sana Maureen. Nafikiria kwa wale ambao wanaenda kupiga kura, jambo la muhimu ya kusisitiza ni ya kwamba hakikisha kwamba uko na kitambulisho chako ile ambao ulitumia kujiandikisha. Kama ulijiandikisha kutumia ile kipande chako, kipande, hakikisha kwamba hiyo ndo unaenda nayo kwa kituo cha kupiga kura. Na kama ulijiandikisha na passport, yako, basi ile ndio utatumia wakati ambapo utafika katika kile kituo cha kupiga kura. Ndio. Kwa hivyo make sure you have your ID. Yes. Ehe. Bwana Tomboya, utajuaje ni wapi unapostahili kupiga kura? Manake kama mimi ni mara ya mwisho nilipigia mjini Nairobi, nilikuja nikabadilisha sasa napigia mjini Nakuru. Lakini kuna vituo vingi tu, utajuaje where exactly unastahili kupiga kura? Kwa hivi sasa ukienda kwa kituo chenye naamini ya kuwa kila mtu anakumbuka mahali penye alijiandikisha. Na hata tukawa na wakati yenye tulikuwa tumepea watu ili waweze wakaenda waka verify na watu wakafanya hivyo. Kwa hivi sasa tumeweza kutoa ile tunaita register. Na kila kituo tuko na register. Na isitoshe, katika ile register utapata katika kituo fulani labda tuko na watu kama 3,000. Lakini sio wote watakuwa kwa hiyo kituo kimoja tu hivyo. Tumehakikisha ya kuwa kwa kila kituo kutakuwa na streams. Na kila stream itakuwa na watu 700 au chini ya hiyo. Hakuna 700 plus, ni 7 na kurudi chini. Basi pia tumeweka zitakuwa katika alfabeti. So ukifika kwa kituo chako, utaangalia mahali penye alphabet zako zinaanza. Na zitakuwa zimeandikwa. Na pale pia tutakuwa na polling, wenye tunaita ni queuing clerks. Na wale queuing clerks pia watakuelekeza mahali pale. Ya kuwa wewe jina yako inaanza na hii, basi wewe uko katika hii stream. Kwa hivyo kama mimi Maureen Medza, majina yangu yote mawili, actually majina yangu yote yanaanza na M. All my phonemes yanaanza na M. Kwa hivyo mnachukua jina lipi, initial gani? Ya Maureen, the first name or the second name or the last name Mwachirembe? Hivi sasa tutasema katika hali yenye tulikuwa tumeanza, tunaanza na your first name. My first name. Kwa hivyo natafuta pale kunaanza na M. Yes. Na itakuwa inaenda hivyo. Lakini utafika mahali penye utapata pia kutakuwa na dynamics zenye zitakuwa ziko involved. For example, ukienda upande wa Kikuyu utapata labda
kila mtu anaanza na jina Wairimu, Wairimu, Wangare. So inakuwa ni vingi, na ukienda upande wa Nyanza utasikia Otieno, Onyango. Ndio inakuwa nyingi. So pale pia kuna dynamics ziko involved na wale maafisa wetu wame tumehakikisha ya kuwa wame funzo vilivyo na watakuwa wanasaidiana katika ile hali. Nakumbuka kuna nambari fulani mlikuwa mmetoa wakati uliopita kiasi 70,000. Yes. Ilikuwa unatuma ID namba yako pale alafu unaweza kujulishwa. Pengine unaweza kuzungumzia hiyo. Ya nafikiria njia rahisi ile ambayo mpiga kura anaweza kujua kama ni kituo gani ataweza kupiga kura ni kutuma short message kwa nambari 70,000 alafu utapata ujumbe mfupi ambao utakuelekeza aswa itatoa yale majina yako ni wapi umejiandikisha na haswa kituo gani ambapo unaweza kupiga kura na utaangalia kwamba itakuelekeza aidha kama uko kwa polling station number 1, polling station number 2, polling station number 3. Haswa kulingana na jina jinsi mwenzangu ameelezea. Na kutakuwa na ule queuing clerk atakusaidia haswa kulocate ile polling station number 1, number 2, number 3. Kwa hivyo wakati huu nafikiria kazi imerahisishwa kabisa. Imerahisishwa. Mimi nilituma yangu ID number kwa hiyo 70,000. Ikaniambia exactly pale ambapo nastahili kupiga kura. Ikaniambia napiga county ya Nakuru, Nakuru Town East, polling center code 023. Alafu polling center Kreta. Watu wa Kreta tukutane huko kesho mkuje na flask ya chai, my boyro nini tusaidiane katika kupiga kura. Polling station 02. Kwa hivyo mimi niko kwa stream number 2. Yes. Okay? Alafu ward biashara. Kwa hivyo that's an easy way pia. Ni kazi rahisi. Kwa hivyo nawe pia pale nyumbani kama you're not sure exactly. Pengine uko kama mimi unajua unapigia biashara ward ama Nakuru Town East lakini hujui ni wapi exactly, unatuma ID number kwa 70,000. Yeah. Utambiwa exactly pale ambapo unastahili kwenda kupiga kura. Indeed. Kuna maswali ambayo tayari watu washaanza kuwasilisha kabla hatujafanya our mock upigaji kura. Kuna moja hapa katika WhatsApp anauliza, if I lost my ID though got a new one, how safe is my vote? How can I know that I can be used somewhere to vote with my name? Na nilipoteza nafikiri ile ambayo aliyotumia kujisajili and then akaenda akapata mpya. So anauliza tu kama anaweza kutumia hiyo mpya kwa kupiga kura ama how safe hiyo kura yake iko. Eh, jambo la kwanza ambao ni la muhimu ni ya kwamba kama amepata kitambulisho chake basi yeye anahakikishia kwamba yeye ataweza kupiga kura. Jambo la pili, sifikiri kama kuna unajua tutakuwa tunatumia ile teknolojia ku identify asa kutambulisha watu katika kituo. Na kila mtu anakuwa na biometrics zake ama zile fingerprints zako. Ni zile zile ni zako tu wewe mwenyewe. Haziwezi kwa za mwingine. Kwa hivyo yeye asiwe na wasiwasi haswa kusema kwamba labda mwingine atachukua kitambulisho chake alafu aweze akapiga nayo kura. Kwa sababu akienda pale hata ile mtambo ambao inatumika kama mtu ataenda na kitambulisho chake kitatoa kijisauti kubwa sana na ule atashtuka kabisa. Bwana, unataka kuongezea? Yeah, kuna kitu ningependa kuongezea kwa lile swali la kwanza. Wakati huu mtu yoyote pale penye alijiandikisha kama mpigaji wa kura tuliweza kutoa zile register. Na ukienda kwa ile kituo ama ni shule utapata yote imebandikwa. Na imebandikwa kulingana na stream yako. So kwa wenye labda wako na shida ya vijitambo kama hizi za teknolojia ya simu na wanashindwa, wataweza enda pale na wakaangalia na waone majina zao mahali penye zime postiwa. Ehe. Yeah. Alafu na iwapo mtu ametumia passport. Yes. Na pengine ile expire kwa tunazungumzia awali na mwenzangu Amko, bado unaweza kutumia hiyo passport kwenda kupiga kura hata kama pengine ime expire. Ndio, venye tulisema na mwenzangu akarudia hapo awali ikawa ni
chochote chenye ulitumia kwa kujiandikisha, iwe ni ID ama passport. Mm. Na tumesisitisha ya kuwa ile yenye ulitumia kujiandikisha. Mm. Basi hiyo, hata kama ime expire, ndiyo utakacho kitumia. Mm. Sababu gani tunasema utatumia either passport ama utumie ID. Mm. Ukiangalia pia katika ID, zinaanza, zile manamba, zinaanza kunukuliwa kwa manamba. Mm. Lakini ukienda kwa passport, utapata inaanza na letters. Mm. Ndiposa hatutatumia hizo interchangeably. Mm. Tutatumia tu lile yenye ulitumia kwa kujiandikisha. Kwa hivyo ulijiandikisha na ID, unaenda na ID. Kama yes. ulijiandikisha na passport, unaenda na passport. Yes. Maswali tunaendelea kupokea kuhusiana na siku hiyo ya kesho, ili upigaji kura kwako wewe uwe rahisi. Maafisa kutoka IBC wapo pamoja nasi, kwa hivyo tuma maswali yako katika FB ukurasa wetu MBCI TV, SMS na WhatsApp 0721-105-105. Kuna mmoja hapa anauliza, please, nimesikia IBC wanapeana pens for marking. Is that true? If yes, then urge people to carry their pens, please. Mm. Watu wanapewa kalamu ama ni pencil ama mtu ni ama ni bebe makapeni yangu. Ile najua haitafutika in any way. Maureen, nafikiria kuna propaganda nyingi ambazo watu wanaeleza katika hizi mtandao za kijamii. Na nafikiria pia wananchi wanafaa wawe ni watu ambao kwa kweli kidogo wamesoma. Unakumbuka ya kwamba katika kila kituo cha kupiga kura utapata kuna kalamu pale kwa polling booth. Na labda wakati mwingine unajua sisi tukishapiga kura mtu anabeba ile kalamu anaondoka nayo. Sasa msimu ifunge na kanyoro. Sasa ya tutahakikisha kwamba katika kila polling booth kutakuwa na kalamu ambayo imeshikiliwa. Kwa hivyo mtu asiwe na wasiwasi. Hatutatumia penseli. Tutatumia haswa wino, ile kalamu ya wino wakati huo. Na hii yote nafikiria inakuwa provided na commission. Mtu haji na yake. Mtu haji na yake. Just in case, pengine kawe kamepotea. Yeah, labda, lakini... Ni bebe tu yangu just in case. Yeah. Just in case. Just in case. Lakini kalamu ziko. Kalamu ziko. Na ni pen, si pencil. Sio pencil. Yeah. Aye, bwana tomboy. Na haso hata uneza uliza hata ule presiding officer ule ako pale, mwambia kwamba mimi situmi penseli. Tafadhali nipe. Nipe kalamu. Nipe kalamu bairo. Moja nauliza hapa, kura nilichukulia Rongai. Na kwa sasa niko Naivasha. Naweza kubadilisha kuvote nikiwa Naivasha? Aha. Unakumbuka watu walikuwa wanatuambia ya kuwa tafadhali mtoe register. Na hiyo register ikaweza kutolewa. Na hivyo ni kueleza ya kuwa kama ulikuwa umejiandikisha mahali fulani, wewe uko kwa register ya hapo mahali penye uliregister. Uwezi ukatoka Kisumu uende Mombasa ukifikiria utapiga kura Mombasa. Utatoka tu mahali penye ulijiandikisha na hapo ndio register yako. Ndio maana wakati ule watu wakaambiwa unaweza badilisha. There was a time. Kulikuwa na specific time watu walikuwa wanaruhusiwa kwenda kubadilisha. Tuliwapea siku 30 na kawaida kama wa Kenya unajua ukio matata akienda kwa kota anasema tuongeze. Mimi nilibadilisha kutoka Nairobi nikaleta Nakuru. Moja nasema nimetuma ID number lakini haileti message. Je, hii inaweza kunizuia kupiga kura? No, haiwezi kukuzuia. Nafikiri ametuma ile ID namba yake kwa ile namba na pengine hajapata message. Maybe pengine mitambo iko busy kiasi lakini atapata. Kweli. Mwingine anasema hapa, kindly repeat hiyo namba ya kuhakikisha. 70,000. 70,000. 70. How many zeros? Four zeros. Yes. Seven and then four zeros. Yes. Utapata all that information. Yes. Haya, kabla tujakwenda katika upigaji kura, the do's siku hiyo ya kesho. Yale ambayo unahitajika kufanya wewe kama mpigaji kura. Mambo ya muhimu ambao kila mtu anafaa ajue ni ya kwamba vituo vyote vya kupiga kura zitafunguliwa saa 12 asubuhi. Kwa hivyo kama ushajua ni wapi unaenda kupiga kura, hakikisha kwamba uko pale katika kituo. Na jambo la kwanza, hakikisha kwamba umeuliza ule queuing clerk ni wapi haswa unafanya nini unaenda. Na kama unajua ni nambari ya polling station gani unaingia, hakikisha kwamba unaenda pale. Kwa sababu ukiingia kwa polling station ambayo si yako, basi utakubaliwa kupiga kura. Na labda utakuwa umekaa kwa foleni kwa muda. Alafu jambo la pili, tuhakikisha kwamba sisi tunadumisha amani. Na haswa watu, haswa wakubaliwi, haswa mambo ya
ya kuanza kuintimidate watu katika pale kwa polling station. Na haswa wale ambao, haswa kuna wale ambao wako na ulemavu fulani, kuna wale ambao labda ni wagonjwa, ama unakuta mama mjamzito, ya wale haswa tutakuwa tunawapatia priority ya kwanza. Oh, manake kuna moja ameuliza niko na shida ya macho, je, kuna mtu anaweza nielekeza kwa box akikupiga kura? Hiyo ni swali nzuri. Na labda sijui mwenzangu kama anaweza ajibu. Venye mwenzangu amesema, tunakubaliana pamoja. Iwapo mtu atakuja kama ni mlemavu, wale queuing clerks pia ni binadamu kama wengine. Watakuwa wameona na watakuwa wanajua yule mtu wako na hitaji fulani. Basi wataenda pale, watamtoa, watamleta kwa toke kwa foleni, wamlete mbele na wamuhudumie. Iwapo mtu amekuja kama ni mlemavu, tuseme kama ni anatumia wheelchair ama ana ako tu na shida ya macho ama kitu kama hiyo, yule mtu atachukuliwa, ataletwa mbele, alafu kama atakuwa amekuja na mtu wa kumsaidia, basi yule mtu ataweza enda kumsaidia, lakini ni ya kuwa na yeye pia ata commit on an oath of secrecy ili asije akasema yale yenye yule mtu alikuwa anataka. Na kama mtu atakuwa amekuja kama hana mtu yoyote ya kumsaidia, basi pale tuko na maafisa wetu, tuko na presiding officer, tuko na deputy presiding officer, wote wako mali pale, watamshughulikia, watamsaidia kusahisha, alafu baada ya hiyo ataenda akieka. Lakini wakati wanapofanya hivyo, pia wale party agents watakuwa wako pale macho ili yule presiding officer asimsaidie kutimiza yale yenye presiding officer anahitaji. So wataweza kuhudumiwa kila mtu. Kuna wale agents ambao watakuwa macho. Na isitoshe, nikiongezea kidogo, watakapomaliza na kutoka, yule mtu wa kusaidia mtu anaweza kuwa ni mtu yenye sasa amepata ni kazi rahisi na ni kazi tamu, atakuwa akienda akichukua mapeni kwa watu. Basi yule mtu naye akimaliza kusaidia yule mtu naye ataekwa alama, akishaekwa alama aondoke, so ataleta mtu mwingine. Ulikuwa kuna jambo watakuongezea? Yeah, labda nilikuwa nataka kusisitiza kwamba ule ambao anakuja kusaidiwa, hakikisha kwamba unakuja na msaidizi katika kituo cha kupiga kura. Pengine ndugu yako ama mtu wa familia. Na lazima awe na umri wa miaka 18. Asiwe ni mtoto. Kwa maana wakati anapokula kiapo cha siri, yeye tu ndio haswa anaweza, kama iwapo atatoa siri, yeye anaweza shtakiwa. Lakini unajua mtoto ukikuja naye hata akitoa siri, hakuna vile sheria inaweza kumchukulia hatua yoyote. Na haswa tunahakikisha kwamba wakati presiding officer anamsaidia, kama hana msaidizi, there must be, lazima kukue na two party agents, ambao kazi yao haswa sio kuzungumza ama kushawishi ule mpigaji kura kwa njia yoyote, bali tu ni kuhakikisha kwamba yale mahitaji ya ule mpiga kura yametiliwa maanani na ule presiding officer. Na kumbuka kwamba kule ambao anasaidia, kuongeza tu kwa ile mambo Toma amesema, hauwezi saidia watu kama zaidi ya mmoja. Kwa hivyo unakubaliwa tu kusaidia mtu mmoja. Kwa hivyo kwa kituo usijiweke sasa wewe ndio msaidizi. Sasa wewe ndio unajifanya Yesu hapo, umeacha kazi zako, umekuja kusaidia watu. Kweli. Kwa sababu muda unazidi kuyoyoma, tuzungumzie mambo ambayo tunastahili kuepukana nayo hiyo kesho. Kama mpigaji kura. Moja tu nimekumbuka, pia wale wenye walikuwa wanapiga wako kwa campaign mode na wakajibandikisha, wako well branded, siku hiyo na matishat, sasa siku hiyo wakuje tu na zile nguo ya kinyumbani ndio tuweze tukapiga kura kwa ile hali mzuri. Na haswa pia hakikisha kwamba hujachukua hongo ama hujapewa hongo. Kwa maana sasa tuko na sheria ambayo kwa kweli ukishikwa yale penalties ambao ziko ni za juu zaidi. Na haswa pia hakikisha kwamba kama uko na nembo yoyote ya nguo, chama nini, hizo tafadhali usije nazo katika kituo cha kupiga kura. Na pia hakikisha kwamba
mtu wote asikushurutishe wakati ambapo uko katika kituo cha sheria, kituo cha kupigia kura. Na pia hakikisha kwamba kuna wakati watu wana mbwembwe na wakati labda ule mheshimiwa amekuja kupiga kura. Amekuja kupiga kura. Wanataka kumuimbia wimbo za sifa nini. Sasa tafadhali vitu kama yale tunasema ya kwamba wakati wa kupiga kura tafadhali usifanye hivyo. Kuwa tu na utaratibu, kuwa tu mtulivu, piga kura na mtu wote asikuharakishe. Chukua muda wako. Kabisa. Chukua muda wako. Very important decision, kwa hivyo chukua muda wako. Na wale bado kwa zile do and don'ts. Utapata wengine wamekuja pale kwa foleni. Wanataka kupiga kura. Si ndio? Wamejitayarisha. Lakini saa hiyo ndio wamekuja na simu anataka kuambia yule mwenzake, hey, nimefika na nakupigia kura sasa. So usitumie tume sasa ile tuliaidiana. So ukifika pale pia hautahitajika kutumia simu na ikiwezekana uweke kwa silent mode ama uizime tumalize ile ndio uweze ukafanya nini ukaondoka. Okay. Na haswa first time voters wanataka kuchukua selfie. Hey, you know? Jinsi ambavyo amepiga voting kura. Hashtag. Sasa pictures zikuwa ziruhusiwi. Haziruhusiwi pale. Ma selfies achana nayo. Hata usichukue, hata usipige picha kwa ballot paper. Kwa ile ambayo umepiga. Kwa sababu kura ni cha siri. Kwa hivyo hakikisha kwamba kama ni ma selfie wewe ndio upige nje huko. Pige nje. Nataka sasa tufanye hiyo. Sasa mimi ni mpigaji kura. Nimefika kwa polling station yangu hapo Kreta. Nimekuja kupiga kura. Kwa hivyo tunaanzia process wapi? Kitu moja tungeweza kueleza hata kabla tujaingia kwa hiyo na tutasaidiana hapa na ndugu yangu. Utapata kwa tika hizi ballot zenye tuko nazo ziko sita. So wananchi wajitayarishe kupiga kura kwa watu sita. Wakati utakapopewa zile ballot papers, wengine walikuwa wamesema mimi nitaenda tu kupiga ya president peke yake, hizo zingine sina haja. Can you do that? Hiyo haitaruhusiwa. Utakapofika pale na wakati umefika pale kwa foleni na pia tutakuwa mpaka na maafisa wa kisheria, I mean wale polisi na wale wote wenye walinda usalama, utaelekezwa pale na utaingia ndani. Utakapoingia ndani utakuwa zile bwana Bruno alikuwa ameongea kuhusu ID yako itakaguliwa, kutakuwa na afisa pale. Kwa hivyo kwanza unapeana ID. Utakaguliwa hiyo ID alafu utachukuliwa biometric zako. Kuna ile KIMS kit. Ni kijidude tu kama hii yako kadogo hako. Tufanye mfano. I wish I had my ID nearby. Sasa sababu hii sasa tutatumia baada ya kuangalia ID na mtu amekutambua wewe ndio yule mwenye ID. Then baada ya ID ataweka ile kidole chako katika kidole kimoja. Alafu utakapoweka itatoa zile kila kitu kuhusu. Itakuwa na picha yako, itakuwa na ID yako, itakuwa na majina yako, kila kitu. Akishahakikisha ya kuwa kweli ni wewe, atapeana kwa yule mwingine mwenye amekaa karibu na yeye. Yule mwingine akishapokea, basi yule ndio sasa ataanza na kukupea ballot papers. Na yule afisa wa kwanza atakupea ballot papers ngapi? Mbili. Kwa nini? Na hizo ballot papers mbili atakupea, hakikisha ya kuwa imekuwa na muhuri nyuma. Stamp kama haya. Kwa hivyo atani afisa wa kwanza baada kuhakikisha kuwa I'm a verified voter. Ndiyo. Naenda kwa afisa wa kwanza ananipa ballot papers mbili. Mbili. So hii ni sample ya ballot paper, hii ni ya president. Sasa hizo zitakuwa zimeanza kama pale mwisho. So atakuwa amekupea hizo mbili na ukiangalia pia zitakuwa ziko na kala hiyo ballot paper. Iko white. Sasa hiyo ukiangalia ile lead ya kwanza iko na white. Ya president. So wakati utakapomaliza utaiweka pale. Alafu ina stamp nyuma. Maana kuna mmoja ameuliza hiyo stamp itakuwa mbele ama nyuma? Itakuwa ni nyuma. Nyuma na ni stamp imeonyeshwa IEBC. So yule atakuwa amekupea ballot papers mbili. Wa pili pia atakupea tena ballot papers
mbili zingine zimestampiwa nyuma na yule wa tatu pia atakupea stamp ballot papers ngapi? Mbili. Na zote zitakuwa zimestampiwa nyuma. Hiyo ni kumaanisha ya kuwa utakuwa na ballot papers ngapi? Sita. Na zote hizo ballot papers zitakuwa na rangi, color tofauti. Na hizo colors zitakuwa zinaandamana zile ballot boxes. So hii itakuwa ni kwa wale wenye labda wako na shida ya kuona, wanaweza zieka zote mahali moja. Kwaivo, so atakuwa anaangalia hiyo color ni color gani ataweka mahali hapo. Kulingana na lead ya hizi ballot boxes. Exactly. Yes. Kwa hivyo kuna ya white hapa. Inaingia hapa kwa white. Yes. Kuna ya pink. Itaingia kwa pink. Kuna ya yellow. Itaingia kwa yellow. Alafu hii ni color gani? Ni brown, ni cream? Ini beige. Oni beige. Yeah. Alafu kuna blue. Yeah. Ehe, na zote zimestampiwa nyuma. Hakikisha kuna stamp ya IBC. Stamp ya IBC. Stamp ya IBC pali nyuma. Yes. Baada nishapewa karatasi zangu, utakapopewa hizo makaratasi ndiposa sasa utatoka moja kwa moja utaenda kwa ile booth. Pale penye tulikuwa tunasema kuna kalamu imewekwa pale. So booth ni hii. Naja hapa kwa booth. Aha. Wewe peke yako hata mwenzangu haruhusiwi kukaa. Hata boyfriend mtapatana baadaye. So hapo uko peke yako. Sasa naje hapa na tick. Siri yako. Tick. Nikishamaliza nakunja vipi? Maana yake umeniambia kuna njia ya kukunja. Wakati utakapokunja utaikunja kuanzia juu. Urefu. Oh, ndio Kiswahili hiyo. Haya, utafunga kuanzia juu ikienda chini. Kuna sababu ya kuifanya hivyo na nitauliza mwenzangu amalizie hapo. Jambo la muhimu, hakikisha kwamba unaikunja kiurefurefu vile Morina anavyosema. Na unapoikunja kiurefurefu, kumbuka ya kwamba wakati mwingine unaweza pata ile bairo ambayo uko nayo pale labda imechemka ama inatoa wino wingi nyingi kiasi. Kwa hivyo ukiikunja namna hii unaweza kuwa unaweza paka ule wino, unaweza pakika kwingine kwa wa pili. Na ukumbuke ya kwamba wino ikipakika pande ya pili, wakati ambapo tutaenda kuhesabua zile kura, ukutakuta ya kwamba sasa ile kura itakuwa marked as rejected. Kwa ya sababu wino umegusa pale. Imegusa pale kwa maana umechagua watu wawili. Na unajua wakati unapochagua watu wawili, spoiled vote. Inakuwa sasa hiyo ni rejected vote. Tunapozungumzia rejected votes, tuangalie hii chat yetu hapa. Maanake kuna jinsi ya kumark unapopiga hiyo kura. Ni alama gani unafaa kutumia? Ni hii X ama ni ka dot ama ni tick ama una cross ama unaweza weka ile alama ya hashtag gani inatumika? Alama ile haswa ambayo inakubalika ni ile ya makasi. Kama hii X. Unaweza weka makasi ama haswa wewe pia unaweza weka pia ile tick. Ama kwa mfano pia unaweza weka dot kama haka. Inakubalika. Ama pia unaweza weka tu dash. Inakubalika. Lakini sasa sana sana huwa tunasisitiza ya kwamba watu waweke tu tick. Kwa maana ukisha tick imetosha. Unajua kuna watu ambao wanapotoshwa na hawa wa nini? Kwa social media na nini, wagombeaji tofauti wanapotoka. Anaambia kama unitaki weka X. Na kama ule una utaki wale wengine, basi waweke wote X, alafu ule mwenye unamtaka unaweka tick. Unakuta kwamba ile kura itakuwa inakuwa marked as rejected. Sawa. Na pia kuna wengine wanaambiwa kwamba labda utamark kwa mfano kama hii. Unakuta kwamba huyu amemark watu wawili. Maanake imeanzia huku imefika mpaka huku juu. Imefika mpaka kule juu. Hakikisha kwamba unatumia kile kijisanduku ambacho umefanya nini? Umepewa ya ule mtu ambaye unamtaka. Kwa maana ukimark namna hii, unakuta kwamba wakati wa kuhesabua wale maagents wanaleta utatanishi. Watasema hatujui kama umempigia huyu ama ni huyu. Kwa sababu mwingine atakwambia, nani alikwambia tiki inaanzaga na chini ikienda juu? Au mwingine inaanzaga chini ikienda ya. Kwa hivyo utakuta kutakuwa na utatanishi pale katika kituo wakati wa kuhesabua kura. Kwa hivyo X ama dot ama tick.
Yes. Ama dash. Kwa boxi tu, ama dash. Na ni kwa mtu mmoja. Kwa mtu mmoja. Usirefushe, isitoke nje. Siezi eka initial zangu, MM. Iyo tena haikubaliki. Iyo haikubaliki. Sako mana hatujui kama mulikubaliana na wale maejenti. Mimi ndaeka tu MM. Ukishona MM ujue ni mimi. Zunona. Sasa tena ile kura haikui siri tena. Na tena, okay. Na tena signature inaeza fuatiliwa na mtu ataeza kujua ni nani hiyo signature yake. Na tena kwa wale wenye hawawezi wakasoma, wataweza kutumia pia thumbprint. So utapata kama pale. Kwa wenye hawajui kuandika wanaweza tumia kidole inawekwa kwa inko alafu inawekwa mahali pale. Okay. Yes. Hai. Kwa hivyo nisha mark karatasi yangu na kila kitu sasa naja kupiga kura. So ya kwanza utaingiza tu kwa kijisanduku tayari tumelifunga. Hii ishafungwa. Utatuelezea hiyo. Yatatutaeleza. Lakini hata tu hapo juu yake. Niseme hiyo ndio hapo nimepiga kura nimekunja vizuri. Alafu hiyo ni ya senator. Napiga kura vizuri. Bas. Alafu hii ni ya pink ni ya women rep. Napiga kura vizuri. Hadi umalize. Nimemaliza. Nilikuwa nikisema ya kuwa wakati utakapokuwa umepewa zile ballot papers sita. Utaenda mahali pale kwa ile booth ndio utaanza kufanya nini? Kusahisha. Unaposahisha, kuna uwezekano ya kuwa kuna moja ama moja utakuwa umeharibu. Na wewe mwenyewe umeweka hiyo tiki kaenda juu sana. Na ukagundua kabla hujafanya nini? Hujaitumbukiza pale ndani. Basi kama hiyo itakuwa imefanyika, basi wale maafisa wetu utaweza kuambia na utarudi pale utapewa nyingine na ile ya kwanza yenye umeharibu itachukuliwa kuna mahali itawekwa manake baadaye pia itakuwa imehesabiwa kivyake. Kwa hivyo kama umekosea na hujaweka pale ndani ya ballot box unaweza rudi pale kwa ofisa akupe nyingine. Lakini umak vizuri. Ndio. Lakini hautaruhusiwa zaidi ya mara mbili. Maana sasa utakuwa leta mchezo. Na hata wakati huo kama utakuwa umeharibu hivyo basi yule afisa atakuwa karibu na wewe lakini hata kwa akikumakia atakuwa tu karibu akuambie jinsi utakavyofanya ili tusije tukawa na zile zenye za kuharibika. Nyingi ambazo zimeharibika. Aswa jambo la muhimu la kutilia maanani ya kwamba uharibu ya kwanza na ya pili. Sasa itabidi yule afisa akuulize je ungependa kupata mtu wa kusaidie. Kwa maana sasa ni kama inaonekana ni kama sasa inakuwa ni mchezo kwa sababu umepewa ballot papers kama sita. Sita. Alafu umeharibu tatu. Umeharibu tatu. Tena umeharibu mara ya pili. Mara ya tatu basi afisa anakubaliwa ama anaruhusiwa kukuuliza kama utapata mtu aweze kukusaidia ama ule afisa akisaidiana na wale party agents wawili watakuja kuhakikisha kwamba umefanya vizuri. Hai, kabla tujakwenda katika step ya mwisho, kuna katika SMS kuna mtu anauliza hapa, je, after kufanya verification nikituma ID yangu kwa 70,000 inaniambia no records found. Je, hii itanizuia kupiga kura? La hasha. Haitamzuia. Jambo la muhimu ambao tunaambia watu ni ya kwamba unajua zile biometrics huwa ni za kila mtu. Kwa hivyo wewe enda katika ile kituo ambacho ulijiandikisha kama mpiga kura, utaweka vidole vyako na wataverify. Na wataverify na kama jina yako itatoka basi utaweza kupiga kura. Ndiyo. So long as you registered, unajua uliregister. Ndio. Haya, nishamaliza kupiga kura. Umekuja na karatasi zangu. Umekuja mpaka wa mwisho. Ukishaeka basi kuna mali penye umemalizia, kuna mali utaelekezwa kwa yule clerk namba sita. Sasa yule clerk namba sita ndio mwenye atakuweka alama. Atanipaka wino. Kwa wino, kwa mkono, ili uweze ukaondoka. Lakini pia, aswa nyinyi kama wakina dada, unapenda kujipaka zile tunaita Q-tex na mambo kama ya. Basi hiyo, sasa tutakuwa tumeitoa.
na utapakwa. Oh, naweza pakwa kati, katikati. Oh, at least. Yeah. So we are sorted, mabinti. Mwenye umeeka acrylic, umetoka salon, imekukosa, alafu inapakwa wino on top. Yeah. Kwa hivyo unapakwa pa katikati. Ndio. Eh. Ukishapakwa, basi pale ndio utaondoka taratibu uende nyumbani. Uende nyumbani. Ukangoje, utachukua kitambulisho yako. Oh, kitambulisho utakuwa bado hujarudishiwa. Umejia sababu gani hatukuwa tumekurudishia hiyo kitambulisho? Eh. Wakati mwingi watu wakienda kupiga kura ama chochote, ni kama utakumbuka tu mtoto yoyote akienda kufanya mtihani, kuna ile hali ya kuogopa hata anaweza chelewa kuja shule. Na hata wale wa university unakumbuka wanaweza enda strike. So kuna ile tension, mtu anaweza enda naye pamoja na aingishe asahau ati aingize pale ndani. Hiyo ni kumaanisha itabidi akae pale angoje mpaka wakati tutakapohesabu ndio afanye nini. Okay. So ndio tunajaribu ya kuwa ile ID yake inapitishwa mpaka pale kwa clerk number 6. Alafu akimaliza mahali penye anaekwa ink, naye anapewa ile kipande chake aweze akaenda naye. Ehe. Hai. Na ndio shughuli. Pengine ya kumalizia kuhusiana na zoezi lenyewe kesho, manake hata muda umeisha. Labda jambo la kusisitiza ni ya kwamba kwa sile kwa wale wanaume kama sisi, najua wakati mwingine huwa wanasema tuko color blind. Ningependa tu kusisitiza ya kwamba hakikisha kwamba unachukua tu kile ballot paper, unaliweka juu ya lile sanduku kama lile kifuniko la lile sanduku, kama linafanana, unafananisha kweli. Ukifananisha, ingiza, tumbukiza. Just kama in case fanani, basi just in case hizi zinichanganye, hii beige na yellow, nieke hii, nieke hapa, hii nieke hapa, does that mean sasa hiyo kura ndio imeharibika? Ile sasa ambayo itakuwa umeweka, utakuwa umechanganya, ile tutaita kama stray ballot. Oh, it's a stray one. It's a stray ballot. Na wakati wa kuhesabu kura, ile haitahesabiwa. Ile pia itastampiwa pale nyuma as stray ballot, na itawekwa kwa kijibahasha ambayo ni tamper proof, na hiyo itakuwa hivyo. Kwa maana unajua wakati tunapohesabua kura, tukimaliza na president, na tumehesabu kila kitu, unakuta kwamba wale maafisa watapeperusha, watatuma ile matokeo. Kwa hivyo hiyo itakuwa imeisha. Na kama ulikuwa umeweka kwa kijisanduku ambacho si chake, kumbuka ile process iliisha. Kwa hivyo inakuwa ni kidogo ile haitahesabiwa. Kwa hivyo be very careful. Tuwe na umakini hasa wakati ambapo tunapoweka zile nini kwa nini. Mmoja anasema hapa kabla sijakuja kwako, kama ID imepotea na niko na ID number. ID number ninayo, nitaruhusiwa kuvote? Kwa sheria imesema ya kuwa lazima ukuje naye, sababu utatambuliwa na hiyo. Na pia itapea wale watu kasi rahisi wenye wako pale kwa queue. Ili mtu asije tu, hata sahi kuna wengine wanasema, oh, nilipata ID yangu jana, hata mimi nakuja, lakini hakujiandikisha. Oh, yes. So sheria inasema ni ya kuwa yule mwenye alijiandikisha, na tena akuna hiyo thibitisho, akuna hiyo kipande, ama akuna ile passport. No, unahitaji tu ID, not the voter's card, just your ID. Just the ID. Just your ID. Yes. Manake kuna yule anasema, nilipoteza ID yangu, but niko na kura. Sijui nafikiri ni hiyo voter's card. Yes. Na nafikiri hiyo haitamsaidia. Hiyo haitamsaidia. Kuna kuzungumzia hizi ballot boxes. Tuko na watu wengi kama mimi wenye wanaitwa Thomas, the doubting Thomas. Doubting Thomas. So mara mingi utasikia wakisema kura itaibiwa, labda kutakuwa na vitu ndani ya kura. Sasa labda tuseme tu wakati wa subuhi, wakati kituo inafunguliwa, hii kijisanduku itakuwa iko empty, na itahakikishwa pia na wale observers, wale party agents. Watakuweko pale mpaka waone imefanywa hivyo. Kisha ikishafanywa hivyo, ndio basi wakati huo itaekewa hii lead. Na hii lead, kumbuka, iko na namba. Sasa kwa hii lead kuna kitu ya muhimu yenye tungependa kueleza. Wakati inapoishawekwa hivyo, basi ukiangalia iko na shimo mara ngapi? Mara tano. Mara tano. Kuna moja huku, moja chini. Moja upande hii, moja upande hii. Basi hii ndio tutafanya mfano, wacha Bwana Bruno aweke. So tutafanya hiyo mfano. Hiyo ni baada imejaa. Hiyo ni kabla.
asubuhi. Hiyo ni asubuhi. Asubuhi. Oh, okay. Asubuhi. So ndio inafungwa huku kwingine. Yes. Yeah. Sasa itachukuliwa hivyo, itaekwa hiyo yenye tunaita seal. Seal. Na kwa hii seal ukiangalia unaona ikishaekwa tu hivyo haitatoka. Haitatoka. Ni kama ile Kenya. Ni kama ile pingu yenye polisi anakoweka mtu. Ikishaekwa mpaka ufike station ndio inaenda. Oh, there I talk. Akameshikilia. Na izitoshe ukiangalia iko na serial number. IBC na serial number. Yes. Mm-hmm. So zitakuwa zimeekwa zote ine. Mm-hmm. Kabla tujaanza. Mm-hmm. Basi baada ya kuwekwa zote zile nne, then hii moja itakuwa imeachwa bila kuwekwa. Sasa hapa ndio shimo. Sasa hapa ndio watu wataeka zile ballot papers. Wakati kituo watu wamemaliza kupiga kura, basi itabidi sasa hata hiyo ya juu na ukielekeza utaiona vizuri ya kuwa hata hii yenye ilikuwa imeachwa bila kufungwa sasa inafungwa. Wakati tunapofunga kituo jioni saa 11 pia lazima tufunge ile ya katikati sasa. Hii ya katikati pale ambapo watu walikuwa na wanatumbukiza zile karatasi. Yaani posa baada ya kufunga kituo hakuna mtu mwingine tena anaruhusiwa kufanya nini? Kuweka chochote. Yes. Kuweka chochote pale. Na pia maagents watapia watachukua hiyo nini? Serial number. Sawa sawa. Na wanapofanya hivyo hizi zote wakati ambapo tutakuwa tunaanza kuhesabua kura, tutakata hizi ine. Hizi za kando. Lakini hii ya katikati itafanya nini? Itabaki hapo. Unaona? Kwa hivyo hayo ndio mambo ambayo tunaatilia maanani haswa wakati wa ambapo tutakuwa tunahakisha kwamba kura ni ya free and fair. Free and fair na haijaibiwa kwa njia yoyote. Ehe. Ndio. Haya, kutamatisha pengine moja la kuongezea kabla kukamilisha kipindi? Kuhusiana na siku hiyo ya kesho? Lingine ni ya kuwa watu wasiwe na wasiwasi, kila mtu atapewa nafasi ya kupiga kura. Hata kituo ukienda kwa kituo waambiwe, oh, tuko watu 2,000, 5,000. Kwa kila kituo kutakuwa na streams. Hiyo tu ndio ningependa kuziitisha. Kutakuwa na streams. Na ikifika jioni saa 11 itatubidi tufunge vile vituo. Hata kama niko kwa queue na sijavote. Sasa hapo ndio nataka kueleza. Eh. Hata wakati mtu, maybe mfano mzuri ni ile ya bank. Ukienda kwa bank na unajua bank itafungwa saa 10. So itakubidi ukuje mapema na ile mlango ikirudishwa na wewe uko ndani. Oh, unaruhusiwa. Unaruhusiwa. Okay. Lakini yule wa kukuja nyumae hataruhusiwa. Ukija baada mlango ushafungwa, ole wako. Lakini mlango ukifungwa na uko ndani, yes, unaruhusiwa kupiga kura. Na kumalizia ni kuhakikishia Wakenya kwamba kumbuka wakati huu commission imeinvest sana kwa teknolojia na tutatumia ule mtambo wa KIEMS kwa idhaa hazina, ina kazi yake ni mara mbili. Ya kwanza ni ya kutambulisha wapiga kura na ya pili kufikia jioni ndio itatumiwa kupeperusha yale matokeo katika kwa constituency tallying center na the county tallying center na pia itatuma ile information kwa the national tallying center. Kwa hivyo na ukumbuke ya kwamba wakati ambapo zile ballot zitakuwa zinahesabiwa lazima ile namba ambayo iko katika ile KIEMS kwa maana ina record na inajua ni watu wangapi wamepiga kura. Kwa hivyo pia ballot papers lazima pia jioni zifanye nini? Ziambatane moja kwa moja. Okay. Kwa hivyo nia yangu tu haswa ni kurudisha shukrani kwenu nyinyi Maureen. Asante. Na Anko kwa kutupa nafasi na kukuja kuzungumza na wananchi na kuwaelezea haswa ile utaratibu ambao tutakuwa nao katika vituo za kupiga kura. Kabla sijamalizia, kuna mmoja anauliza ni alama gani nafaa kutumia, ya tick au X? Yote ni sawa, iwe ni alama ya tick, iwe ni alama ya X, iwe ni alama ya dot, iwe ni alama ya dash, ama kwa yule mwenye hawezi kuandika aeke kidole. Yes. Mwingine anauliza, my mother has lost her memory, can I assist her to vote? Yes. Uko miaka 18 na kwenda juu, unaruhusiwa. Na kumbuka ya kuwa utakapomsaidia
ametoka nje, usije tena useme huyo alikuwa ni shosho, sasa nakuja na guka. Mm. Utaruhusiwa tu kwa mtu mmoja. Haya, mwingine anasema vipi hapa? Ye anasema ni kipofu kama ataruhusiwa kupiga kura. Hata kipofu ndio tulikuwa tumeeleza ya kuwa pale ukiwa kwa queue utaweza kuelekezwa na utaletwa ndani. Lakini Maureen, dada Maureen, ni kuambia ya kuwa Wakenya ni sisi wale tu wale wale. Utasikia mwingine amekuja akasema, "Ai, nimefika hapa lakini mimi sijui kuandika." Ukimuuliza, "Je, na unaitwa nani?" Mimi naitwa Dr. Peter. Sasa unashinda ya kuwa unasema wewe ni daktari na unajua kuandika. So hizo pia ni changamoto zenye tuko nazo. Na wale maafisa wetu wamekuwa trained for the last few days na wamekula kiapo, wako tayari kwa kazi, na pia watakuwa watahudumia watu katika ile hali ya ki yenye jinsi professionalism will be really observed. Nasema shukrani sana. Umetuelimisha, umetujenga rusha inavyostahili. Mmoja ambao ameuliza hapa, karatasi ya kupiga kura ni lazima iwe na hiyo stamp ndio utumie kupiga kura. Nafikiria ni lazima, kwa maana sheria inasema kwamba hiyo ndio hiyo ni one of the security features ambazo zinatumika na IBC. Kwa hivyo ni lazima iwe na hiyo stamp, hiyo muhuri pale nyuma. Maana hakikisha kwamba wakati unapopewa hizo ballot papers sita, kila moja iko na muhuri pale nyuma. Nitasema shukrani sana kwa wageni wangu kuweza kufika studio, bwana Tom Boya na Bruno. Wameweza kufika hapa kutuelimisha yale ambayo tunastahili kuyafanya, yale ambayo tunastahili kuepukana nayo siku hiyo ya kesho. Kwa hivyo kama pengine umetuma namba yako ya ID kwa 70,000, umeambiwa sijui vitu gani hujaelewa, so long as unajua uliregister na unajua uliregister wapi, wewe nenda, they will verify details zako, zitatokea pale, utaruhusiwa kupiga kura. Kama ulipoteza ID, ole wako. Kama ulipoteza pasipoti, ole wako. Tukutane 2022. Si ndio? Ndio hiyo. Shukrani sana kwa kufika studioni. Thank you so much. Haya. Tuko tunakamilisha kipindi kwa msamiati wetu leo. Kumbuka tuko tunauliza echo inaitwaje kwa lugha sanifu ya Kiswahili. Wacha nianze na ugeni wangu. Echo inaitwaje kwa Kiswahili? Echo. Kwa Kiswahili sikudanganyi, sijui. Labda kwa Kiingereza naweza jaribu. Kiingereza. Tuangalie jibu la msamiati wetu wa leo kabla kutamatisha kipindi. Jibu ni mwangwi. There's a W. Na ndio jibu la msamiati wetu wa leo. Kwa niaba ya wenzangu wote ambao tumeshirikiana nao kufanikisha kipindi hiki cha leo, kwa niaba ya wageni wangu kutoka IBC, mwenzangu Anko, waelekezi Mr. Wanyimbi, Triza Mungai, na upande wa kamera Peter na Mr. Wanyimbi pia, na Harun, kwa kila mtu nasema shukrani tena sana. Kesho hiyo ikifika, fuatizia vile tulivyoelezwa siku hii ya leo. Fika pale mapema saa 12 alfajiri, piga kura, maliza, ondoka. Usivai t-shirt yako sijui ya mashinani chap chap, sijui ya chama chap chap, cha guru okot sijui kinaitwaje, wewe nenda na nguo zako za kawaida, usijibrand. Piga kura, nenda nyumbani, tuliza boli, tusubiri matokeo yatangazwe. Nasema shukrani sana kwa kuwa pamoja nasi katika siku hii ya leo. Kesho ni siku tukutane tena hapa katika Sabaliheri. Kwaheri.